Yes. Mambo vipi watu wangu? Mimi najulikana kama presenter Doa. Nikiwa natokea ndani ya Family TIV. Na leo Are you located in Eldoret and you are looking for a company you can trust with your projects for designing, decorating and stylish? Then worry not, because Zenation Kenya, we are here to offer to you high quality products and services. Call us today on 0726434034. You can visit our office at Kaliet City Mall, first floor, and enjoy our services and products. Welcome today and enjoy. Are you located in Eldoret and you are looking for a company you can trust with your projects for designing, decorating and stylish? Then worry not, because Zenation Kenya, we are here to offer to you high quality products and services. Call us today on 0726434034. You can visit our office at Kaliet City Mall, first floor, and enjoy our services and products. Welcome today and enjoy. Hi, karibu sana. Nashukuru, asante. Karibu Zenation. Yes. Please have a seat. Thank you very much. How may we help you to... Yes. Mambo vipi watu wangu? Mimi najulikana kama presenter Doa, nikiwa natokea ndani ya Doa Family TIV. Nasema ni asante sana to our returning subscribers, but if you haven't subscribed to our YouTube channel, just make sure you have subscribed, and also you can follow us on all of our social media platforms as Doa Family. So leo ni siku ambayo nimekutana na kijana mmoja ambaye nataka nipige naye story kabla tujamjua sana. Nataka tukapate kumjua sisi wote na tujue anafanya kitu gani, ili wote tukapate kuweza kumpiga support, because we are here to make sure that tuna support wale vijana ambao wanajituma sana kwa zile vitu ambazo wanaweza kufanya. So nataka tuanze kwa kumjua kuanzia kwa jina lake mpaka kile kitu ambacho anafanya, anatoka wapi, amezaliwa wapi na vingine vingi sana. Mambo vipi ndugu yangu? Mambo freshi. Nimekutafuta sana. Lakini sasa hivi umenipata. Ehe. Yes. Uko poa? Niko freshi. Kuna mtu pale nje angependa labda kukujua, wakuite nani? Mimi naitwa Tommy the Rapper. Mm-hmm. Na niko hapa Eldoret. Tommy the Rapper, co-located Eldoret. Eldoret umekaa miaka ngapi hivi? Eldoret from 2019. From 2019. Yes. So mtu angependa kujua Tommy labda ameanzia wapi masomo yake na amemalizia wapi? Mimi nazaliwa Webuye. Mm-hmm. Nasomea Webuye. Mm-hmm. Primary, high school Webuye. Mm-hmm. College ni hapa Eldoret. Mm-hmm. So masomo ni Webuye, college ndio umemalizia Eldoret. Yes. Maybe unafanya nini sasa hivi? Kando na muziki. Kando na muziki, I'm a good professional barber. Mm-hmm. Yes. Wewe ni mtu unafanya shughuli za kusafisha watu? Ya kusafisha watu. Sasa pea watu location, kama mtu labda angependa kuja kusafisha nywele yake ama angependa kuja kaa vizuri, anakupata wapi ama anakupataje? Tuko nini, outbound kama mtu Eldoret. Yeah. Anajua annex past annex. Mm-hmm. Outbound. Mm-hmm. Apo energy. Mm-hmm. Kuna hii duka inajiita N Barber Shop. Mm-hmm. Only executive barber shop. Mm-hmm. Outbound. Mm-hmm. Apo ndo tuko. Hapo ndo unapatikana. Yes. Okay, sasa tukuje kwa masuala ya rap, kwa sababu umesema unaitwa Tommy the Rapper. Now, masuala ya rap, ulianza kurap lini? Mm-hmm. Mimi kwanza kurap nilianza nikiwa primary. Mm-hmm. Mambo na talent show. Mm-hmm. Nilikuwa nafanya hizo talent show. Mm-hmm. But watu wakasema niko fiti. Mm-hmm. Naweza fanya kazi. Mm-hmm. Poa. Sasa mm-hmm. ndio hapo ndo nilianza tu rapping nini? Mm-hmm. Kuandika mistari. Mm-hmm. Yes. Okay, so ulianza kurap kwa sababu watu walikuaminia na wakasema uko sawa. Nivo hivyo sasa. Mm-hmm. Yeah. Na before ulikuwa unafanya kitu kingine kando na maybe rapping? Before I'm a good songwriter. Mm-hmm. Naweza andika ngoma. Mm-hmm. Nafanya spoken word pia. Mm-hmm. But probably ni rapping too. Mm-hmm. Mina rap.
So in short, kile ambacho unajaribu kusema ni kwamba watu ndio waliweza kukuchochea mpaka ukaingia kwa upande wa rapping na ukajitambua unaweza rap na unaweza imba. Na ni talent, pia ni talent tu. Si watu pia, lakini nili feel tu, lakini si ati watu. Juu kiangalia vizuri nilikuwa talent show. So kumaanisha pia I was talented. Okay. Yes. Na kuna maybe apart from now rapping, kuna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya vizuri? I'm a good spoken word master. Okay, acha tutoke kwa muziki kwa sababu spoken word now we are still kwa music industry. Now apart from kukimbia, kucheza mpira, labda kufanya vitu vingine, acting. Yes, acting nafanya. Na ukifika upande wa kukaranga pia I'm a good chef. Yes, alafu na ku pedicure, manicure, kunyoa, hizo mimi niko best. So uko na vitu mingi zaidi likando na muziki. Vitu mingi sana. Okay. Now mtu angependa kujua mziki wako wa kwanza. Now when did you realize na ukakaa chini nao ukaandika mziki wako wa kwanza, ukaingia studioni na ukarecord? Mziki kuandika nimeandika mingi. But mara yangu ya kwanza kuingia studio ilikuwa 2016. Ndio niliingia nika record ngoma yangu ya kwanza ilikuwa gospel. Yeah. Hiyo ndio ilikuwa mziki yangu ya kwanza kuingia studio 2016. Yes. That is when you recorded your first song. Yes. Na mziki unaitwaje kwanza? Unaitwa Lipua Shetani. Lipua Shetani. Yes. Kitu gani ilikupelekea kuandika hiyo heading manze? Unajua tukienda church tunasikianga watu ho sijui shetani sijui whatever vitu kama hiyo. Sasa mimi nika come up na idea, sasa kufukuza shetani tunaweza fukuza aje? Ndiyo kitu ikakuja ikasema lipua. Sasa tunalipua na zile powers za Yesu, tunazilipua mashetani, tunalipua yani. Nalipua mapepo. Ndiyo nikaandika lipua shetani. Lipua shetani. Na katika sasa experience yako ya kwanza na umeingia kwa mic, sasa umeingia kwa studio, ilikuwa aje? Ilikuwa changamoto ni mob. Juu unaweza pata ujaifika studio by the way. Unakuta watu wamejaa. So ile hauna confidence ile yani kusimama kwa mic kuanza ku rap nini. Unaogopa mpaka producer inabidi sasa. Tulimpea kazi. Kazi naye alipata juu sasa ilikuwa my first time. Haikuwa rahisi. Yes. Okay, now sasa umerecord ngoma ya kwanza ambayo umesema ilikuwa ni gospel. Are you still doing gospel up to date? Siwezi kudanganya. Mimi na mix. Naweza himba, naweza rap yani type yote ya ngoma. Siwezi sema niko stick tu kwa gospel. But na mix. So in short you are doing secular together with gospel. Yes. Na upande nao wa performance, tangia uanze kurecord maybe mziki hadi sasa hivi penye umefika, wewe huwa una perform wapi na wapi, na unapataje zile performance za kwenda kuperform zile area ambazo una perform? Okay, upande wa performing, kuna, unajua mimi nimekwambia faster ni chef. So kuna zile event huwa tunaenda like outside catering kupika nini. Unapata chini tunakutana na wale watu wa event ma DJ. Unaongelesha DJ, unamwambia umesikia ngoma yangu, DJ anakuambia bado, ukimwekea anasema hii ni kali. So DJ akishapata hiyo ngoma atakupigia tu simu ukiwa mahali, anakuambia bana kuja mahali fulani ufanye hivi na hii na hivi. Hivyo ndio tunapatanga mambo na kuperform. Yeah. So we mwenyewe unajitafutia? Najitafutia. Yeah. Na ngoma yako sasa ya pili ulitoa mwaka gani? Ya pili siwezi kumbuka. Ya pili huwezi kumbuka. Ama ngoma yako sasa tuseme now your latest song music umetoa lini? Latest music nimetoa juzi 2 weeks ago. Yeah. Okay. Nimetoa 2 weeks ago. Ndio nataka nione inaenda aje. Na mziki wenyewe tangia uanze nao kuimba mpaka sasa hii mali level ambayo umefika, unaona music inakupeleka aje? Kwa sababu kuna vijana wengi sana kule nje, kijana anaanza vizuri anafika katikati. Wewe umesema ulianza 2016, na ukicalculate from 2016 mpaka 2024 that is a period of at least a very long years ambazo umekuwa kwa game. Kuna ule anatoanga tu ngoma moja and then hivyo ndio ameingia ground. Kuna ule ambaye anaanza vizuri anatoa ngoma ya kwanza ya pili then anapotelea on the way
hata watu wajui anapotelea wapi. Ni kitu gani, ni what is that thing ambayo inakumake wewe una keep going but you are not giving up? First kuna hii advice ningependa kupea huyo jamaa. Unajua kama umeanza mziki, kama unajua uta give up, usianze. Na kama unajua hauta give up, endelea. Mziki ni ngumu, si rahisi. Because iko na mziki ni ngumu, si rahisi. Lazima ukue, yani usacrifice, ujitolee, ujinyime, ndio mambo iende. Bure mambo yezi enda. Yes. So unasema like mziki na need much, yani inahitaji sacrifice mingi sana ya mzee kuji ku make sure anajitolea. Mingi. Financially. Yes, zote financially, nini, kila kitu. Mziki ni hivyo. Lazima ujitume, uselebu ni gharama. Yeah. Okay, so kuna ule ambaye labda yeye sasa ametoa mziki but apush. Sasa wewe wangu unafanya aje ndio unapush mziki yako at least wase wasikie, kama mimi nimeweza kusikia mziki zako kadha. How do you market yourself? Unaona my first interview, presenter aliniambia the best way kufanya mziki yako ikue juu, lazima upush. So lazima upush. Unapush. Penye itafika ni sawa. Penye itakwama ni sawa. Kumaanisha imekwama si mzuri. Na ikiendelea kumaanisha ni mzuri. So lazima upush. Usipopush mambo yezienda. Yes. Na wewe umetumia njia gani sasa ku make sure unapush mziki wako kama unajimarket? Wacha niseme ni kujuana tu na mapresenters. Unajua ule presenters akisikia anaambia watu fanya hivi, fanya hivi, na marafiki wenye wana nini, wanakusupport. Muona? Ukishaweka hivi link status nini, ukiweka kwa magroup, wanachangamkia, si wabaya. Hivyo ndio mimi na push muziki yangu. Yeah. Okay. So far vijana wengi ama watu wengi wanafanya mziki nao wakapate kupata something out of it. Yani kuna watu wanafanya mziki ili ikapate kuwalipa. Yani mtu anafanya mziki, anapotoa mziki wa kwanza anexpect ya kwamba mi tayari nisha kwa celebrity, mimi tayari nishaanza kupata pesa, mi tayari nishaanza kuingiza kitu fulani. Je, wewe that is what was in your mental, ama wewe unafanya mziki kwa sababu unaupenda, ama unafanya mziki kama in the way kama biashara? Wacha niambie huyu jamaa mwenye anafanya mziki kwa sababu ya kulipwa. Unajua mziki, kama unafanya mziki kwa sababu ya kulipwa, you are not talented. Na kama unafanya mziki tu kwa sababu yani ni kitu, unajua hii ni kitu kama yani like tuseme pastor. Unajua pastor ni ile wito. Unaitwa. Lakini ukikuwa pastor ule bonoko, unapata una force issues. Sasa ule yes, make hayuko talented. Kama unafanya mziki, acha ikue wito at least. Wito ikikubali, mambo itakubali. Yeah. So wewe on your side unafanya because that is you are talented in it. Yeah. Sio kwa sababu unahitaji kufanya kitu fulani ama unahitaji kupata pesa out of it nini. Yeah, kitu kama hiyo. Okay. Kwanza uanze, uko na umeshirikiana na wasanii kadhaa ambao umeweza kufanya nao mziki? Ya, nimeshirikiana na wasanii wengi. Kwa sasa uko na collab ngapi hivi? Kwa collab ni kihesabu collab ni like 10. 10. Yeah. Alafu zako ambazo umetoa as a solo artist? As a solo artist nimetoa song 4. 4 songs. Yeah. Okay. So ina katika kuwork na artist mwingine ama labda kuwork na band na watu wengine ambao wewe maybe hujakuwa na wao kwa ukaribu. Challenge ya kwanza inakuwa ni gani? Challenges ni mob. Yeah. You mean kuwaka peke yangu? Challenge ni mob. Unajua ukipata mtu anakuambia tufanye kazi, ile unajua like pesa, so unapata studio nini, akikuambia tufanye kazi, unajua basi hapa hivi atatoa 50 nitoe 50 ama atoe 60 nitoe 40. Sasa hapo unapata inakuwa nini, inakuwa nyepesi kuingia studio. Lakini rare we peke yako. Juu unaweza pata uchange pesa ifike kwa mfano 8,000-9,000 uingie studio, unaona itakuwa ngumu. So ni ngumu, si rahisi. Okay, so that one you umeongea kuhusu ku maybe kuwork peke yako na kufanya kazi peke yako. Na labda now sasa mnafanya kama watu wawili, watatu ama kama group. Changamoto tu ile ambayo inakuwa ni main kwa now to work as a group inakuwa gani? Changamoto ni mob. Juu unaweza pata umekuja na idea, for example unasema turekodi ngoma kuhusu kitu fulani. Lakini jamaa anakuja anasema hii iwezi. Lakini iko kwa mind. So yake leta yake
tena tuna compete, unaona italeta tena inaleta, ina create enmity. So changamoto ni mob, si rahisi bile kuelewana ni ya kuanga ngumu unless upate mtu mnaelewana. Yeah, so unamaanisha ku come up with the content, that is where mali shida inakuwa sana. Ni hapo sasa ndio shida inakuwa mingi, kwa sababu wewe ukichukua content yako utaki ikwe pale, ya naona like umemshusha. Exactly. Okay, now umesema about now kukuja pale kwa financial, sasa wewe kuweza kujipush kama msanii, kuweza kujisongesha mpaka kufika level fulani ili ukapate kuweza kurekodi mziki wako. Now finances, yes nimesikia una work, lakini kuna mtu ambaye anakusupport ama kuna watu ambao wanakusupport kwa mziki? Yeah, now sasa unataka kuingia studio ni kwenda kurekodi mziki, ama unataka kufanya video, kuna watu wanakusupport ama ni wewe peke yako unajisukuma? Kuna mtu mmoja aliyeni support to once. Ni Muhindi by the way. Anaitwa Patel Kumar. Huyo ndiye alini support muziki yangu ya wakati wa corona ile. But hii sahi najisimamia. Sahi ni wewe mwenyewe. Yeah, najisimamia. Hakuna mwenye anani support. So wewe unataka kujione wapi baada ya miaka 2 3 miaka 4 hivi? Nataka nijione niko mbali. Yeah, nataka nikuwe kama mfano, umeelewa? At least watu waseme hey, we boy, yani nikuwe jina. Yeah. Okay, na kuna wasanii ambao wewe unatamani kufanya nao kazi, maybe international ama maybe within the area, na pia maybe worldwide, ambao unaamini siku moja kama Mungu atawezesha ama kama Mungu ataweza kufungulia njia utakuwa unafanya nao kazi? Mimi Mungu akifungua njia kabisa, kuna huyu kijana anajiita Breeder. Na ni Fadhamo. Ndio napenda kufanya nao job. Nimetamani sana, yani Mungu akifungua njia itakuwa poa. Yeah. Okay. Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, na leo wale wasanii wakasimamishwa pale mbele na wakakwambia uende nyuma ya msanii mmoja ambao ungependa kuwa kwa label yake. Leo tuseme Kenya, Bahati na Will Paul, unaweza enda kusimama nyuma ya nani? Labda Will Paul. Will Paul ako sawa. Will Paul ako sawa. Will Paul ako sawa, ni ile tu mtu haezi elewa Will Paul. Yeah, lakini wewe ako fiti, wewe ni shabiki yake. Will Paul ako sawa, ako best. Yeah. Haya, tuvuke Tanzania. Konde Boy Wasafi. Konde Boy. Konde Boy wako sawa sana na wewe. Ai, Konde Boy. Yaani hao ni watu wenye yani wako sawa kabisa. Ukiangalia lifestyle yao ni the same lifestyle watu wanapitia, wasanii wadogo wanapitia ndio wa grow. Yeah. Yaani sasa pale ambapo wamepitia, so inakuwa ni inspiration. Inakuwa ni yeah, kitu kama hiyo. Na do you look kubadilisha maybe aina ya muziki ambao unaimba, ama wewe umefocus tu na rapping na spoken word? Kuna mtu alikuwa ameniambia nianze kuimba, but I'm not ready. Wacha ni rap kwanza. Yeah. Sasa wewe sasa hivi unasema uko comfortable na rapping? Yeah, niko tu comfortable na rapping. Yeah, napenda tu rapping. Yes. Na labda leo ukitaka kufanya collab na msanii, kwa sababu wewe nimeangalia penye umefika, wewe ni msanii mkubwa, that is number one. So tuseme leo kuna msanii ambaye anachipuka, hajajua hata hajaingia studioni, anapenda kuingia studio ama angependa kufanya kazi na wewe, ni lazima afuate njia zipi ndio ufanye naye kazi? Vile nimekuambia first, msanii ni kujituma. Na ukifanya kazi usi expect pesa mapema. Yeah. Wewe kuja ufanye job. Kama uko sawa tunafanya job. Hakuna maneno mengine. Na mambo yende mbele. So akiwa anajituma, that is all. Yeah. Okay. Inaaminika ama watu wengi wanasema Kenya hakuna talent. What is your take on that? Kenya kuna talent mob. Na ukiangalia talent zenye ziko juu kabisa ndo zimefinywa. Lakini zenye ziko mbaya kabisa ndo zimewekwa juu. Kenya kuna talent ingine kubwa. Kubwa kabisa. Yeah, kwa sababu kuna wakati Otila alikuwa anafanyiwa interview kwa Oga Obinna, akaulizwa kama Kenyans ama there's any Kenyan artist ambaye ni international, lakini akasema Kenyans hakuna msanii yote ambaye ni international. Kuna jamaa anaitwa Dr. Kasipul, unamjua?
Kaspul na mjua. Mm-hmm. Ako, I think alikuwa, was it, where? Was it Australia ama wapi? Mm-hmm. Akasema ya kwamba wasani wa East Africa nao kwa ujumla, they need to pull up their socks kwa sababu kule nje wasani wengi wa East Africa wajulikani. Ama mziki wa East Africa usikizwi. Mziki wa East Africa inasikizwa wakina South Soul. Mm-hmm. Au ni magwiji. Mm-hmm. Anaitwa Nyashi. Anasikika kila mahali. Nyashi anajulikana bwana. Mm-hmm. Watu wanajulikana hii Kenya wengi. Mm-hmm. Wazito. Mm-hmm. Yeah. So in short ni Kenyans wanajaribu kufight their fellow Kenyans. Yeah. Na Kenya, watu wa East Africa ndo wanajaribu kufight the other East African artists. Kitu kama hiyo. Okay. Sasa turudi kwa upande wako. Maybe leo management ikajitokeza inapenda kukusaidia ama ingependa kuweza kukumanage, kwa sababu tunajua management inapokusaidia wao wanakutafutia shows, inapokuja ni wakati wa kurekodi na kuinvest, wengine labda wanaweza kula wewe kule 50 wao kule 50 ama wengine wewe kule 60 wao kule 40. Are you looking into that? Mm-hmm. Management ama wewe uko sawa tu kujisimamia kwa sasa hivi? Management but si mbaya. Mm-hmm. Si mbaya. Mm-hmm. So wakikuja na mwelewane unaweza ukajiunga pamoja nao na ukafanya kazi? Tunafanya kazi, hakuna shida. Mm-hmm. Mm. Na sasa katika safari yako nao ya kuimba, mmoja anasemanga kuna watu wanaweza taka kukupull down ama mtu wanaona na kuvuruta chini. Kuna wakati ushaipeleka ngoma yako ichezwe mali wakakwambia ah mazee hii ni dazi hatuwezi? Mara nimepeleka ya. Uh-huh. Nimepeleka ngoma ilikuwa radio station flani ya Western. Uh-huh. Wakanidanganya kidogo, wakasiezi taja radio, wakanikula pesa kidogo. Uh-huh. Lakini kuchezwa. Uh-huh. But kwa ma DJ wanaicheza mpaka kwa maklabu. Uh-huh. Lakini sasa radio walikataa, so they were walikuwa tu after money. Uh-huh. Wananiambia naicheza saa ngapi unapata anamaliza time yake kama hajaicheza. Uh-huh. Yeah. Okay, sasa pale ni yani walikuwa tu against wanaangalia donge lako ndo wakapate kupita nayo. Yeah. Na how do you feel wakati mtu anakuambia hauna talent? Unajua kama hujazoea, mm-hmm, itakuwa ngumu, lakini kama umezoea kama sisi, mm-hmm, huwezi shtuka. Mm-hmm. Yeah. Kwa sababu wanasema hauwezi furahisha kila mtu. Yeah. Yeah, kuna wale tu wachache ambao maybe uta make sense with them ama utaweza ku make sense na wataweza kufurahia kila ambacho unafanya. Yeah. Na I think that is one thing ambayo inafanya watu wengi wana fail, kwa sababu unaona mtu akifanya kitu anataka afurahishe watu wengi. Mm. Lakini angalia ile umati yake. Wewe unaweza ambia nini ule kijana ambaye ako pale mtani, hataki kusukuma kazi ambayo anafanya, hataki kujionesha, kwa sababu wewe ulichukua hatua ukaingia studioni ukaanza kurekodi, umefanya mziki na watu kadhaa mpaka kufika sasa hivi unajisimamia wewe mwenyewe. Lakini kuna kijana kule ako na talent lakini yeye amengoja kuja kusaidio. Huyo ndio nimekuambia mapema. Mm-hmm. Kama uko na kama wewe ni artist. Mm-hmm. Na una plan ku give up. Mm-hmm. Wachana nayo. Mm-hmm. Lakini kama una plan kujituma. Mm-hmm. Endelea nayo, huyo ajitumi. Mm-hmm. So huyo area aache juu sasa ajitumi. Mm-hmm. Inafaa unajituma ndio mtu akiona at least anasema ah huyu anajituma. Mm-hmm. Tunaweza msaidia, lakini kama ujitumi hakuna mwenye atakusaidia. Mm-hmm. Yes. Okay, now to come to family kidogo. Katika familia yako kuna ndugu, kuna dada, kuna wazazi, wapo kwanza? Wapo. Okay, katika familia ni nani ambaye anakupiga support kabisa? Like hata kama ni 70%. Mimi najisimamia. Nao kuna ule mtu not about financially. Mm. Lakini kuna ule mtu ambaye anajua ndugu yangu anafanya kitu fulani. Unajua kama support lazima ianze pale. Home, ama pale kwenye sako la mbao watu ambao wanakuzunguka. Sasa kwa familia kuna baba na mama, ama wajui unafanya nini hata? Baba sina. Oh, mama ndio yupo. Mama ako. Anajua kila ambacho unafanya. Mama anajua. Mm. Ndugu yangu anajua. Mm. Sister yangu anajua. Mm. Wananipiga support. Wanakuambiaje? Wananiambia ngangana maisha. Mm. Ni unajua by the way my dad. Mm. Alikuwa mtu wa kupiga gitaa, alikuwa pia anaimba. Mm. Yeah. So kuna uwezekano ulifuata nyayo zake. Kuna uwezekano, but sasa mimi si himbi, mimi na rap. Oh, na rap. Yeah. So ni kitu ambacho naweza sema kipo kwa familia. Hiyo iko. Mm-hmm. Yeah. So ndugu zako wanakuambiaje wanapoona unajisukuma na kuweza at least unafanya shughuli fulani? Ndugu yangu amesukuma, ananisaidia pia, amenisaidia karibu, amenipeleka interview mara mbili. Mm-hmm. Yeah.
amenisaidia pia si mbaya. Yeah. Okay, that's good. Unajua watu wengi inakuwa ni vigumu sana kupata watu ambao at least wanakuonesha mwelekeo. Yes. Kuna watu wengine unapoamua kufanya vitu zako wenyewe wanakuachia tu hivyo. Yeah. Wenyewe ukapata kushughulika nayo. Lakini inakuwa ni vizuri sana wakati ambapo pia familia yako iko nyuma yako inakupongeza, kwa sababu kama hao wanaweza simama na wewe, inamaanisha hata watu wengine wa kaule nje wakikosa, you have a better people who can be with you. Exactly. Unapangaje? As in kimziki tu. Akimziki mimi napanga tu nifanye mambo yangu vizuri. Na Mungu akipenda. At least ionekane. I'll be proud. Nitafurahi tu kabisa. Kuna show umejaribu kupanga yako na kualika maybe artist wengine wakakuja kuperform ama kukusaidia kuperform na we? Ah, show bado sijapanga bado. Have you dreamed about it or are you dreaming about it? Ndio nafikiria kuhusu. Wacha nifikirie then Mungu akipenda tafanyika. Ushawahi work na band? Nimefanya na band mingi. Yeah. Okay, their feedback ama feedback na kati ya ngoma zako ambazo umeweza kuimba, ni ngoma gani ambayo imepokelewa vizuri? Hakuna band nimefanya nayo ngoma ikakata. Ni band moja tu nilifanya nayo ngoma ikakata, yenye sitaitaja. Yeah. Okay. Uko kwenye mahusiano? Yeah. Nda kuambia kama hilo ni swali ambalo artist wengi wajibu. Inakuwa ni kama ni personal. Kwa mahusiano, like kwa mahusiano kimungu, in relationship or in ama uko na mchumba? In other words, sina mchumba mimi. Yeah. Sasa hii ni muziki tu. Muziki. What if itafika pale mbele ajitokeze wakati ambapo ume make it? So najua kila kitu inaletwa na Mungu. Kama imeletwa na Mungu sawa. Lakini kama imeletwa na shetani bado. Kuna mwingine anaweza kuja kuvuruge huko umepanda kushusha. Lakini kama uko na Mungu hawezi. Yeah, Mungu ndio kila kitu. So you believe in God kila kitu ambacho unafanya. Kila saa. Yeah. Sasa tukuje kwa upande nao, tumemalizana hapo upande wa vitu ambavyo umeweza kupitia ili wewe kuweza kufika pale ambapo umefika. Ni nini huwa inakuinspire ndio wewe sasa ufike kuandika muziki? Nao unataka uimbe kuhusu kitu fulani, ama unataka uimbe kuhusu kumsifia mrembo fulani, ama unataka uende rap kuhusu kitu fulani ama spoken word? Ni kitu gani ambacho kinakupelekea? Kuna watu ambao ni kwa sababu ya mazingira ambayo wameweza kukaa ndani, ni kwa sababu ya mazingira ambayo wanafanya, ama kwa yale mambo ambayo yameweza kutokea katika maisha yako. Sasa wewe ni kitu gani ambayo inakupeanga msukumo ili ukapate kufanya wimbo fulani? Hii kitu nimekwambia ni wito tu. Like inaweza kuwa kama for example ni unajua hii ni kama tuseme tunaenda mahali, tuseme tuna travel. Alafu uone kitu kwa mfano kama ni blue. Then uangalie blue. Kitu inakuja blue. Utafanya kitu kuhusu hiyo blue. Yani something like that. Yeah. Kitu inakuja hiyo design yani. Yani ukiangalia kitu hivi, kitu inakukujia. Unaweza fanya hivyo. Yani design kama hiyo tu. Okay, so mtu akitaka maybe kukualika kwa event anakupata aje kwanza? Mimi napatikana Mr. Tommy Dirapa YouTube, Tommy Dirapa Facebook, Tommy Dirapa Instagram, alafu hii mtandao ya X, napatikana kama Mr. Tommy. Yeah. Hivyo ndo napatikana kwa mitandao zote. Uambie wakapate kukufollow na kusubscribe. Yeah, mnifollow. TikTok Mr. Tommy Dirapa. Kila mali tu Mr. Tommy Dirapa. Yeah. Okay, so Tommy, si tumeshukuru sana kwa wakati wako. Na tunashukuru sana kwa kuwa na wakati na sisi. Na tunasema ni asante sana pia. Sisi kile ambacho tunasema, watu pale nje waende wapate kusikiza kazi yako, waende wa kusupport, waende wa make sure tu wanafuatilia kazi zako ambazo unafanya, na pia wakapate kusupport kule kuweza kusubscribe na pale ambapo wataweza.
Sawa, sante kabisa, hata mina shukuru. Okay, thank you so much. Tumekuwa na wakati mzuri nae Tommy, and I just want to say thank you so much to that person who has been tuned in na ambaye amepitia kuwatch hii interview. Kama ujeza kusubscribe to this YouTube channel, just make sure you have clicked on the bell so that whenever we post a video, you are among the first people to go through the video, and make sure that also you share with your friends and go to his also social media handles, find him as Tommy. Na mpige support yako pale ambapo utaweza, na itakuwa ni vizuri sana. Mimi najulikana kama presenter Doa, hadi wakati mwingine tutakapopatana.